na maandiko yanatuambia jambo moja, sio kusikia tu ya kuwa Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini pia lazima tuelewe, kwa sababu usipoelewa ni kwa nini Yesu ilibidi ni yeye peke yake anaweza kunikomboa. Usipoelewa ni kwa nini ni Yesu peke yake, ndugu yangu, hawezi kukombolewa. Kwa nini ni Yesu peke yake ndiye angeweza kutukomboa? Ni kwa sababu moja, ni Yesu peke yake hajawahi tena dhambi. Ni Yesu peke yake ndiyo alikuja kama mwanadamu hapa, Mungu akajigeuza. Maandiko nasema, great is the mystery of godliness, that God was manifest in the flesh. Yani ni jambo kuu la kushangaza jinsi Mungu alikuja hapa ulimwenguni kama mwanadamu ili akuje kutukomboa. Na ndivyo tunajua, kama sio Mungu angeweza kutukomboa, sisi ni wenye dhambi hatungeokoka. Na maandiko anasema Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba, akamwaga kila tone ya damu yake kwa msalaba, na hakumwaga hiyo damu bure. Maandiko anasema ya kwamba kitabu cha Ibrania 9:22, bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili tupate msamaha wa dhambi. Yesu alifanya hiyo, yaani ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba ukikufia dhambi zako, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu akasema, shuka, wacha nipande pale nikufe kwa sababu yako, ili kama utaniamini utapata uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, ukishaambiwa such a great salvation, utaikataa vipi? Na ukishaelewa, ukishajua kweli Yesu alinifanyia hii, jambo ambayo unahitaji ni kuelewa na kuamini. Lazima uamini, utaelewa. Lakini wengi wanasema, najua kweli Yesu alinifanyia hii, lakini sitaki kuamini. Ndugu yangu, usipoamini hauwezi kombolewa, kwa sababu maandiko yanasema, kitabu cha Warumi 10:10, tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kutoka kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Kwa hivyo lazima uamini kutoka kwa moyo wako na ukiri kutoka kwa mdomo wako. Maandiko vile yanavyosema, yanasema lazima uamini na lazima ukiri. Na kukiri ni kukubaliana na Yesu, kumwambia yale uliyosema kwa kitabu, yale uliyosema kwa maandiko ni ya kweli na nimeyakubali, ya kwamba ulinikufia kwa msalaba, ukakufa kwa sababu ya dhambi zangu, ukamwaga damu yako, ukazikwa na ukafufuka kulingana na maandiko. Lazima ukubali baada ya kuelewa. Ndugu yangu, lazima ukubali, lazima ukubali ili uweze kupata uzima wa milele. Na wangapi wanakubali hii? Wangapi wanakataa hii? Ni wengi sana. Ndugu yangu, watu wamesikia lakini hawataki kuamini. Kwa hivyo vipengele ni vitano, kama nilivyokueleza, vipengele ni vitano. Sehemu ni tano za kuelewa. Jambo la kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi, ya kwamba nastahili kufa niende jehanamu. Jambo la pili, lazima ukubali kuwa Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Jambo la tatu, lazima uelewe hakuna mwingine angeweza kunikomboa isipokuwa Yesu Kristo, kwa sababu ni yeye peke yake hajawahi tenda dhambi, na alimwaga damu yake ili mimi niweze kupata ukombozi. Na jambo la nne, lazima uamini kutoka moyo wako ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ni yeye peke yake alinikomboa. Na jambo la tano, lazima ukiri, umwambie Yesu, nimekubali Yesu, nimekubali yale umefanya, yale umezungumza, na kutoka hapo utakuwa kiumbe kipya. Maandiko yanasema aliye na mwana ako na uhai, na kamwe hatapotea. Yoyote atakayekuja kwangu hatapotea. Ndugu yangu, hauwezi potea ukija kwa Mungu. Hata kama umekuwa mtu wa aina gani, Mungu ukija kwake atakulinda na atakusaidia na atakuongoza maisha yako yote. Haidhuru ndugu yangu au dada yangu, wewe ni mtu wa aina gani, bora wewe ni kiumbe cha Mungu, bora wewe umeumbwa kama mwanadamu, ndugu yangu, dada yangu, waweza kombolewa.
na hii leo kama umesikia habari njema, umesikia jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko kwa sababu ya dhambi zako, na umekubali kwa moyo wako, hii leo ningependa ukombolewe, ndugu yangu, dada yangu. Ningependa fikiri pamoja, na utakuwa kiumbe kipya, ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Popote ulipo, umeketi chini, umesimama, popote ulipo, ningependa fikiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Inamisha kichwa chako, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema. Nimesikia jinsi Yesu ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu, na ukazikwa na ukafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nifanye kiumbe kipya. Lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi na mimi. Kutoka leo nimeokoka na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu, dada yangu, jipigie makofi, wewe ushakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Mungu atazidi kuwa nawe, na maandiko yanasema kwamba hauwezi poteza wokovu wako kwa sababu umeokolewa mara moja. Maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, bali sio kwa sababu ya nguvu zetu. Mtu awaye yoyote asije akajigamba. Tumekombolewa na hatutawahi poteza wokovu, kwa sababu kuokoka ni kufa na Yesu na kufufuka naye. Tulipookoka tulikufa na Yesu na tukafufuka na yeye, na maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mtu afe mara moja na baada hapo hukumu. Na kama tulikufa na Yesu na tukafufuka naye, basi atufi tena. Yesu hafi tena. Huwezi poteza wokovu wako. Wokovu wako ni wa milele na milele. Ndugu yangu, leo hii umekombolewa. Tafuta Biblia nzuri, zidi kusoma, zungumza na Mungu, kwa sababu Mungu anaongea na wewe kupitia maandiko. Mungu anaongea na wewe kupitia maandiko, na wewe unaongea na Mungu kupitia maombi. Hivyo make sure unaomba kila siku na unasoma maandiko. Na kuomba sio kupiga mayowe au kupiga domo au kubingirika. Kuomba ni kuongea. Zungumza na Mungu kama vile ninavyoongea na nyinyi leo. Mwambie shida zako, mwelezee mambo yako, na yeye ambaye anaona kwa giza atayatimiza kwa nuru. Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri. Na hapa tunajivika vijikaratasi ambazo zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, nenda kamhudhurie mwenzako aweze kujua pia yeye vile anaweza akakombolewa. Na pia vile vile iko na mistari mingi ambayo unaweza kuelewa jinsi ya kukombolewa. Ni za bure, haziuzwi. Tafadhali pokea moja. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.